to health matters now. Bura Member of Parliament Ali Wario is urging the Tana River County Administration to take urgent steps to contain the cholera outbreak in the area. Wario said the county should focus on mobilizing health workers and stocking the required drugs. Umetenga pesa ngapi, kuna madawa kiasi gani, kuna madaktari wangapi umewatayarisha kurespond. Kwa hiyo, manake hiyo kitu ki strike ni hatari. Historia kusema watu hawajakufa, si ukweli, watoto wamekufa. Upande ya Boka, watoto wamekufa.